Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni ndani ya Afro IT Learning. Leo hii tunaendelea katika mlolongo huu wa uelewa juu ya IP, ambapo katika kipengele cha kwanza nilizungumzia kwamba kutoka kipengele cha kwanza hadi kipengele cha ngapi, kipengele cha 4, na nikakuahidi kwamba katika kipengele hiki cha 5 tutaangalia hii sehemu ya mengineyo ya IP. Ambapo katika mengineyo ya IP tutazungumzia vitu gani? Tutazungumzia sana vile vitu ambavyo vinavyohusu labda ni terminology kadhaa katika IP, na vipi kwamba nitazungumzia kwa jinsi gani tukaweza kujua au kuchagua network ambayo ni nini kulingana na matumizi yako. Kwa mfano, kwamba umepewa IP moja, je, utajua vipi kwamba hii IP inakuwa ina watumiaji wangapi, na hii IP itakuwa na address ngapi kulingana na nini, kulingana na class ya IP husika. Sasa tukianza moja kwa moja na IP nini, class A ya IP ambao tunaita kama kawaida ni nini? Tunaita class A. Sasa tukienda class A, hebu chukue mfano kwamba tupewa hii address yetu ambayo ni 49.22.102.90. Kwa wale ambao mnakumbuka katika makala zilizopita nimeelezea kwamba utajuaje class A inaanzia ngapi? Inaanzia 0 hadi ngapi? No, inaanzia 0 hadi 120 na ngapi? 127. Tuseme 126, sababu 127 imekuwa ni nini? Imekuwa reserve kwa matumizi muhimu. Kwa hiyo utakuta kwamba hii 49 ipo ndani ya 100 na ngapi? Ndani ya 120 na ngapi? Ndani ya 126. Na kama nakumbuka nilikwambia nilikuwa nimekucholea zile ile miboxi, nikakwambia kwamba IP yoyote inakuwa ina octet ngapi? Octet 4. Na katika class A kwamba octet ya kwanza inakuwa ni network, ya pili ni hosts au nodes, ya tatu ni hosts, ya nne ni nini? Ni host. Kwa hiyo kwamba utakuta kwamba katika class A na katika kila nodes moja hapa inakupa na ngapi? Ina biti 8. Hii ina biti 8, hii ina biti 8, hii ina biti 8, na hii ina biti ngapi? Ina biti 8. Kwa hiyo basi katika class A, umeona ya IP address kwamba kuna biti 8 zinaweza kutumika kwa ajili ya nini? Ya kwa ajili ya network. Na kuna biti 24 zinaweza zikatumika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya host au kwa ajili ya watumiaji. Host inamaanisha nini? Inamaanisha computer, inamaanisha mobile device, inamaanisha hata mafriji. Siku hizi kuna mafriji ambayo yanatumia IP. Mtu atakayokuwa nyumbani unaweza ukawa unaangalia kwamba katika friji langu sasa hivi hapa, je, kuna ule msosi niloweka sasa hivi bado upo, umeganda au vipi? Unaweza ukalizima remote. Kwa hiyo kila kitu kinatumia nini? Kinatumia IP. Kwa hiyo ndio maanisha nini? Ninachomaanisha host. Umeona? Sasa ukija kuangalia hapa kama katika network IP yetu, hii ninakuwa ndio tunaita network. Na hii hapa ndio tunaita nini? Hii tunaita hosts. Umeona? Not nilikuwa namaanisha hosts. Umeona? Hii nilikuwa namaanisha host. Sasa katika hizi biti 8, kama nilivyokuambia kwamba katika IP ya hii class ya kwanza, kwamba hii biti ya kwanza, kwamba siku zote ilikuwa biti ya kwanza lazima iwe ni nini? Lazima iwe 0, ambayo inakuwa tunasema imekuwa nini? Imekuwa reserve. Sasa tukiangalia kwamba hapa, ili tujue kuna host wangapi au kuna networks ngapi, unachukua ni 2 power ngapi? 2 power 8, ambao ni sasa na ngapi? Ni umeona, ni sasa na 120 na ngapi? 128. Ila tunaondoa zile ambao yenye 0 na ile ya mwisho ambayo imekuwa nini? Imekuwa reserve, ambao tunaondoa 2 tunapata 100 na ngapi? 126. Kwa kutumia class A unaweza kuwa na kupata network 126. Yaani kwamba labda ukanunua class A address yako yote, kwamba ukafanya nini? Ukaanza kuigawa. Umeona, kanunua class A address yangu moja, labda nikatumia hapa 129, labda nilinua 49.0.0.0.0. ngapi? Nikuwa address yangu kama hii, na nikainunua na nikaanza kuigawa. Kwa nini? Kwa watu wengine wengi bila matatizo yoyote. Na tukienda katika nani ya pili, hii katika hii sehemu ya host, kwamba tutachukua number of host ni 2 power ngapi? 2 power 24, ambapo hii tunaweza kupata nini? Namba ya host katika hii nani yetu, hii IP address yetu. Inasema sasa, kama ukiangalia kwamba nimekuambia kwamba kuna nani ya kwamba kuna nani ambazo kuna bits ambazo zikuwa zimereserviwa katika nini? Katika hii IP class, katika IP class A. Kwa hiyo basi, ambao moja inakuwa kwa ajili ya network address na nyingine inakuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya broadcast, ambao wewe huwezi fanya nini? Huwezi kustumia. Network address ni ile kwa ajili ya network, na ile broadcast address ni kwa ajili ya nini? Kuwatangazia watu wote. Kwa hiyo basi, hii ambao utapata ngapi? 2
ambao ni 777216, tunaondoa ngapi? Yaani hii kwamba inakuwa ni pa 24, tunatoa 2 ambao tutapata jibu lako mwenyewe la IP address yako. Sasa hivyo basi hapa utaweza kujua unaweza kuwa na nini na mahost wangapi. Katika nani zofuatia sitaongelea sana hii hapa. Ma, baada ya hapa umepata address yako hapa ambao umepewa labda address yako 49.22 nukta ngapi? 100 na ngapi? 102 nukta ngapi? Nukta 70. Sasa katika IP yoyote kuna kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa subnet nini? Subnet mask. Ambao sitaki kuzungumzia sana hapa, nazungumzia sana katika mambo nini? Katika mambo ya subnetting, umeona? Sasa kwa hiyo unachotakiwa kujua hapa, hii ni IP class A ambao kama hii mtumiaji wake sasa watakuwa wana range katika mlolongo gani? IP hapa kwamba chukua mfano mzuri kwamba labda pewa IP ambayo ni yenye network 10.000. Umeona? Kwa IP hame hapa mtumiaji wa kwanza atakuwa ni 10.0.1. Sababu tuanzie huku kulia tu tunakuja wapi? Tu tunakuja ndani. Yaani .0.123 pale imekamilisha. Tunahamia hapa. Tutakumaisha tunakuja tunahamia hapa. Yaani tukwenda katika mtendo wa nini? Mtendo wa kulukaluka. Na mtumejeke wa mwisho atakuwa ni 10.255.255.25 ngapi? 4. Nimeshia 4 tokana na nini kwamba kuna 2.55 huyu hapa ndio tunaita nini? Tunaita broadcast nini? Broadcast address. Kwa hiyo ni kwa ajili ya class A address. Tukienda class B vile vile inakuwa inalingana na mambo mengi yanakuwa yanafanana. Tukienda katika class B, class B inachukua kwamba labda chukulia mfano mzuri kwamba tuna 172.16.30 nukta ngapi? Nukta 50 na ngapi? 56. Umeona? Sasa kuta IP kama hii nimesema kwamba zile mbili za kwanza zilikuwa kwa ajili ya network na zile octet mbili za mwisho zipo kwa ajili ya nini? Zipo kwa ajili ya hosts. Hii kwa network. Hii kwa ajili ya nini? Hii kwa ajili ya host. Sasa kama ukiangalia hapa utakuta kwamba tuna 2/10 na ngapi? 2/14 kwa sababu katika kila octet moja kuna binary ngapi? Kuna biti ngapi? 14. Kwa hiyo tumeweka 2/ngapi? 2/14. Kwa hiyo ukapata address hizi hapo katika hii nini? Katika hii network nini? Katika hii network yako. Kwa hiyo utaweza kujua number of host na vivyo kwamba ukaweza kujua ni number of nini? Namba 2/14 ambapo kuja tunamaza na zingapi? -2 kutokana na kuna zile ambazo zimebi reserved kwa ajili ya network address pamoja na kwa ajili ya nini? Na kwa ajili ya broadcast nini? Broadcast address. Kwa hiyo hii kwa network yetu kama hii valid user dabidi anaanza 172.16 nukta ngapi? .0.1 hadi ngapi? 172.16.255.25 ngapi? 254. Kama kawaida 255 tumeiweka kwa sababu ya nini? Tumeiacha ni kwa sababu ya broadcasts. Umeona? Kwa hiyo basi baada hapa tunenda moja kwa moja katika nini? Tunenda katika kasi. Kani ukwambia kwamba kutokana tushaongelea mara nyingi sana huyu mlolongo. Kwa katika kasi zote tutakuwa tunaenda sana haraka kidogo ili tufanye mambo mengine yanayofuatia. Kwamba tukienda katika kasi, kasi nayo inakuwa vipi? Kasi nayo inakuwa ni rahisi sana. Kasi kani ukoweza kwamba uchukue mfano mzuri una 192.168.10 nukta ngapi? 100 na ngapi? 102. Kama nilivyokuambia, kwamba hizi tatu za kwanza zote zimewekwa kwa ajili ya nini? Ya network na hii ni kwa ajili ya host. Kwa hii kwa ajili ya network na hii ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya host. Ila kama unakumbuka kwamba katika hii nani hizi 24. Hizi 24. Sheria moja nilisema kwamba RFC walisema biti ya kwanza, ya pili na ya tatu lazima ziwe nini? 0. Kwa wewe utajikuta kwamba hizi wewe huna uwezo wa kucheza nazo sana hapa tena. Katika zile biti 24, maana kwamba hapa zipo 8, hapa zipo 8 na hapa zipo 8, zinakuwa 24. Ila kuna hizi biti tatu hauwezi kuzi turn on na off.
wewe unaweza kutumia tu katika nani moja. Kwa hiyo maana tumeondoa ile mbili power, haiwezi kaa mbili na kwa ni moja. Umeona? Kutokana kwamba hauna hiyo option tena. Kwa hiyo inabidi ufanye nini? Uzondoe zile ngapi? Zile tatu. Ambapo inakuwa na 20 na ngapi? Unatumia 21. Kwa hiyo tukija hapa tutachukua ngapi? Tunachukua ni 2 power 20 na ngapi? 2 power 21. Na ile nyingine kwamba kwa ajili ya hii tunaweza kupata kwamba number of nini? Number of networks. Kwa maana kwamba class C inakupa number of networks nyingi sana kuliko class nyingine. Kwa hiyo unapoenda kununua itegemea na wewe ni mtu aina gani. Kwa kama wewe labda ni mtu wa kati, unauzia sana nini watu wa ma service provider wengine. Kwa hiyo unashauriwa unachukua nini hii class C. Sababu hii unaweza kupata networks nyingi kuliko nini? Kuliko watumiaji. Ile class C, ile pale class A ni kwa ajili sana nini? Ile pale kwa ajili ya watu ambao wanataji users wengi kuliko network address nini? Address nyingi. Kwa hiyo ndio plan ambao wewe unatakiwa fanya nini? Unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo hapa vile kwamba ili uweze kujua number of nini? Number of users ni 2 power ngapi? 2 power 8. Tunakuja kuondoa zile mbili ambazo ni nini? Ni zile za network address pamoja na broadcast ambayo inakuwa ni ngapi? Ni vitu kama hivyo. Ambapo nadhani hapa utakuwa umefahamu vizuri. Na kama ukiangalia address yetu ya juu ambayo 190 na ngapi? 192.168.102. Kwa hii ndio address yetu hapa. Kwa hiyo hii valid user yake atakuwa ni ngapi? Ni 100.1 hadi 100. ngapi? 100.254. Inamaanisha kwamba 168 na huku kuna ngapi hapa? Na huku kuna 190 ngapi? 192. Na huku na kuendelea na vitu kama hivyo. 255 kama kawaida yetu kwamba imereserviwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya broadcast. Kwa hivyo basi, hivyo ndo vitu vya msingi au hivyo ndo jinsi gani tukavyoweza kuangalia na kuchagua IP gani mstari huo. Mbona IP gani wewe inakufaa? So kila IP inamfaa kila mtu itegemea na kazi unofanya. Service provider unabidi unahitaji ukomba nini? Network nyingi kuliko users nyingi. Kwa class C inakufaa. Mtu wa kawaida unahitaji nini? Users wengi kuliko nini? Kuliko networks nyingi. Kwa IP class A inafaa nini? Class A inakufaa. Vivyo kwamba kuna kitu kimoja ambacho bibi fahamu. Kuna IP moja tunazita nini? Tunazita private nini? Tunaita private IP ambao nimezungumzia sana katika nilivyokuwa nazungumzia katika mambo ya nini katika swala la NAT ambao inaitwa nini network translation is up. Umeona? Sasa hii katika swala zima la NAT wanatumia private nini IP. Ni zile IP ambazo haziwezi zikavuka network moja. Umeona? Network kwa mfano tuna kitu kinachotoa nini? Kuna hizi vifaa vinavyoitwa router. Umeona? Sasa router yao inakopi na route. Kwa mfano kwamba hii inakuwa labda network moja na hii ni network nyingine. Labda hii ni kwa 172.100.10 labda nukta 0 na hii ikawa labda ni ngapi? 10.0.0 nukta ngapi? Nukta 0. Simona? Sasa itakapokuja hapa kwamba hii ni ambayo ni address yako ya hapa na hii ni address yako nini? Ya hapa. Na wewe huku sasa huku unawezekana ukawa una nini? Una anwani zako nyingi. Sasa hizi anwani zako za huku unaweza zote ukatumia 172.16.0.0. Kwa hizi zote tunazita nini? Tunazita private nini? Private IP. Kuna IP ambazo zipo special. Mbona unaweza uka search ukaenda Google ukaandika private IP ukale utatoa nini range ya IP addresses zote ambazo nini ni private. Kwa router ikishaiona hiyo IP hai root. Yaani fika hapa uma root ni kutoa katika network moja kupeleka katika nini? Kupeleka katika network nyingine. Kwa router ikishaiona router hata switch sio kuna nini? Kuna zile layer 3 nini? Layer 3 Cisco layer 3 switch ambazo zinaweza zikafanya nini? Zina routing capability vile vile. Kwa hiyo ikishaona IP yoyote ambayo ipo katika hii katika ile range ya nini? Za private IP kwamba yao inakuwa inafanya nini? Ina drop ile packets na iweze kufanya nini? Aweze ka routes katika kuendelea katika nani nyingine inofuatia. Kwa hiyo ndio IP nini? Private IP. Kwa usitumie private IP katika matumizi yako ya nini? Katika matumizi yako ya nje ya nini? Ya network kwa sababu hiyo ujue kwamba ikifika katika router basi router itaidrop bila matatizo mengine. Sasa baada ya hapo kuna vitu ambavyo muhimu ambavyo wewe inabidi fanya nini? Unafahamu ambao nimekuelezea sana kitu kinachoitwa nini? Kitu kinachoitwa broadcast nikakuelezea na mifano sitarudia. Na kitu kingine ambacho nimekuletea nini ambacho
ambao kuna nini katika hii broadcast, nitaulizia kitu kimoja ambao kuna nani inaitwa nini layer 2 broadcasts. Mona sasa layer 2 broadcasts, katika broadcast kuna katika nani hii TCP IP kuna zile nini, kuna zile layer ambapo kama mnakumbuka kuna huko kabisa tukaanzia nini hii tunaita application layer ambao ndio nani ndio zinakaa na yuko layer mwisho kabisa ambao ni nini wanaita physical layer ambao layer 2 inakwenda kaa hapa badala nini baada ya physical layer ambao kwenye kama vifaa kama switch vinakuwa vyote vinapatikanika katika hii nini katika hii layer 2. Na katika layer 2 sasa kitu ambacho kinatumika sana kuna nani moja ambayo inaitwa nini inaitwa VLAN. Umeona? Inaitwa VLAN. Ambapo hapa tunaita inaitwa LAN. Kwamba hii local area network maana yake kwamba watu wote ambao wapo katika nani katika local area network wao watakuwa wana uwezo au wakusikiliza vitu vyote vinavyoendelea katika local area network yao. Na broadcast ambayo inatumika ndio ile ambayo inaniti inaitwa layer 2 nini layer 2 broadcast. Kwa hivyo kama ukishangalia mara nyingi sana kama ukitumia ile nini packet tracer unaona sometime una uwezo kuona kwamba anakuambia hii router labda hii labda wapo watu katika nini katika the same nini katika the same VLAN ambapo router imepokea nini imepokea IP fulani labda switch sume router router broadcast katika layer 2 umeona labda sume switch umeona imepokea maombi fulani umeona imepokea packet kwa mara ya kwanza labda mtu umetumiwa switch inakuwa haijui kwa mtu fulani ndio mwenye nini mwenye ile address sababu bado ilikuwa haijajifunza au haijalearn kuhusu hizi address hizi kwa inachofanya switch yao inakuwa inafanya nini inatangaza jamani mwenye IP hapa anitajie MAC address yake kwa natumia hii nini layer 2 broadcast kufanya vile. Ila baada hapo watu wote wamepata mimi nimesikia sio yangu. Mimi hapa. Bwana hii ndio IP address yangu, hiyo ni yangu na hii ndio nini? Ndio MAC address yangu. Kwa atajibu hapa, akishajibu hapa, kwa switch ataziweka katika nini? Katika MAC table yake na baada hapo hatokuja kuuliza nini? Hatokuja kuuliza tena. Ila kuna muda unafikia kwamba hii switch ikiwa imezidiwa utakuta kwamba yao ni nini? Kwamba haifazi tena either kwamba hii maktabo yake inakuwa imejaa au imekuwa fanya nini imetokea itilafu kwa yao inakopa isomi tena huku chochote kinachokuja inauliza kwa kuna nani kama hiyo kwa sababu ujue kuna nini kuna matatizo kwa kuna broadcast zilizozidi so ni kwambia kwa mataelezea kidogo kuhusu mambo troubleshoot. Ukiona broadcast ambazo zilizozidi basi ujue kwamba inawezekana hii labda hii maktabo imejaa au inawezekana hii switch yako configuration ovyo inakuwa hairidi huku. Kwa hiyo kinachokuja inakufanya nini? Ina broadcast au inawezekana kwamba nini? Kwa maana lifetime yake. Sababu hizi MAC table ina baada ya muda inakuwa inabidi fanya nini? Flash ili iweze kuja mpya. Kwa hiyo muda ule pale ni umeweka ni mchaje sana kwa aipotokea hata muda ya yani ile muda sio mrefu ina flash inabidi ianze fanini ianze kuuliza vitu kama hivyo. Na tatizo lingine ambalo unisikana ukakutana nalo kwamba labda kuna baadhi ya muda hela nikoneshe kitu kimoja kwamba IP inachukua kwa mfano kitu kama hichi kwamba hii ni router ili sio kutokea ni hii mfano mzuri ambao mimi nishakukutana nao kabisa kwamba hii ni router ambapo labda hii tweet labda ndio switch imekuwa imeunganisha router switch inakuwa na port nyingi ambao hapa wote au watu wote ni nini hawa au wote labda ndio watumiaji umeona sasa inachotakiwa hii address hapa ya router hii labda tuchukulie mfano mzuri hii labda ikawa ni 170 na ngapi 172 reserve ni nani ni private ni sio kuchanganya watu 192.168.100 mona labda tuchukue ya network kama hii hapa mona dot moja mona kwa hii ndio address ya hapa ambayo hii ipo katika hii nini katika network hii hapa kwa hiyo kwamba huyu switch anakuwa anajua hii ndio inaitwa address ya router au tunaita nini tunaita default nini default gateway kwa mfano mzuri nikuonesha hapa hata katika kompyuta yako wewe unakuwa nayo hapa labda cmd mona nikuonesha hapa nini tena nataka yapi jamani
Mbona ya imekuja. Mbona ya kwa foro kama mzuri, huu ndo mfano mmoja hapo tu wa nini, wa kompyuta, yani mfano mzuri wa hapa. Kwa foro kama hapo kiangalia, mbona hii default gateway yangu hapa ni nini? Configuration IP version 4 tunakuja. Yeah, default gateway yangu hapo nimeka ni nini? Nimeka ni 0. Kwa hii inamaanisha nini? Hizi ndi configuration, hizi network za nini, za vimeo vimeo. Ambapo hapo inamaanisha kwamba yeye mwenyewe ita figure out kwamba itakuwa inaituma katika hii broadcast. Kwa kule yeye mwenyewe huyu router atakuwa anaisikilizia na kufanya nini, na kupiki. Kwa ile anachotakiwa kwamba kama nani ambao mtumia msisimona hii, hapa zao mtumia natumia private. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna watu wengi tutakuwa tuna share hii nini, hii address hapa. Kikaa ningeona tumia hizi public, mbona ningeweza moja kwa moja kupata ile address ambayo ni nini, ya default gateway. Kwa hiyo hapa akipata maombi yote yanatuma moja kwa moja katika default gateway. Kwa hiyo kuna baadhi ya muda labda hii default gateway zikazi po mbili, au uko umeset kama mimi hapa ambao umeiona yangu, na ambapo katika network ambayo unatumia ya public, kwa ukajikuta kwamba ni nini, zile particle samani, zile nani zako packets haziendi, hazimfiki nini, hazimfiki huyu router. Kwa hiyo kilicho muhimu kwamba kuna matatizo yote, kwa yanatokea matatizo kama hayo, huwezi kwenda online, kwa bidii uangalie, je katika zile range, je zile, je upo IP yako wewe ambao kama inavyoonesha pale, kwamba je ipo katika ile range ambayo wewe unaotakiwa kuwepo kulingana na nini, na default gateway. Kwa mfano kama default gateway yangu mimi hapa ilikuwa ni moja, kwa sababu mimi lazima niwe katika 100 hadi 200 na ngapi, 50 na ngapi, 200, no, ilikuwa hapa ni moja, bidi iwe nini, na pamoja hadi ngapi, 250 na ngapi, 254, kwa bla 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 100.1 hadi 54, kwa utakiwa iwe nini, iwe nje ya hapa. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vya muhimu ambavyo wewe unatakiwa fanya nini, unatakiwa kuzingatia vichache sana ni katika troubleshoot. Tuje kuangalia katika, tukienda katika specific nini, katika specific areas. Na kitu kingine ambacho cha muhimu ambacho unatakiwa kuangalia, kitu kinachoitwa nini, kitu kinachoitwa unicast. Unicast ambao unaita nini, moja moja moja, yani kwamba mara nyingi kwamba computer, labda nachukua computer, ila sio mali, sio lazima computer iwe computer, umeona computer inavotuma maombi yake. Mara kwanza inavyokuwa tuma kwamba labda mimi najua bisa nawasiliana na nini, nawasiliana na mtu, na mtu fulani, kwa haya maombi mona, labda hii kompyuta hapa ni nini? Hapa ni switch. Hii labda ni kompyuta. Kwa tunapowasiliana hapa, kutokana na hii switch tayari kiwe nafahamu details zangu, basi switch na mimi tutawasiliana moja kwa moja kwa kutumia nini? Kwa kutumia unicast. Yaani unicast kwamba kutoka one IP kwenda katika nini? Katika IP nyingine. Ila kama sio hivyo, kwamba labda haifahamu, switch haifahamu hii IP address ya hii kompyuta, basi itatumia nini? Itatumia kitu kinachoitwa nini? Kinachoitwa broadcasts, ili kutangazia nini, watu wote. Kumbuka broadcasts inabidi kwamba ujaribu sana kupunguza watu ambao wanakuwa katika nini, wanakuwa katika broadcast. Ndio maana kwa wale ambao watanafahamu kwamba tutaje kuangalia mbele, kuna vitu tunaenda nini, tunaita VLAN, umeona, alafu hivi kuna tunazie tunaita nini, tunaita kuna special VLAN ambazo tunaita nini, private VLAN. Kutokana na nini, watu walikuwa katika VLAN wana uwezo wote wa kusikiza pod nini, broadcast wote, kutoka VLAN moja hadi VLAN nyingine. Ila vile vile kwamba unaweza kutumia private VLAN kuzuia kwamba katika VLAN moja nini ambacho anaweza fanya nini akashare, na nini ambacho hawezi fanya nini, hawezi kushare. Nisikuchanganye sana kwamba hii utakuja kuifika, ukifika nini, tukifika katika hiyo sehemu ambayo tutakuja kuongelea katika masuala ya nini, masuala ya VLAN. Kwa hiyo basi, hayo ndio mambo muhimu ambayo wewe utakiwa kufahamu katika mlolongo mzima wa nini, mlolongo mzima wa haya mafundisho ya nini, haya mafundisho ya network, ambapo labda hii vitu naona vimeshaingiliana hapa, niweke vizuri ya ambapo na hii namba 5 ikae chini ya ambapo tumeangalia misamiati, tuje kuangalia hapa vitu gani misamiati, tuliangalia ile vitu kwamba bits, kuangalia byte, kuangalia octets, tuje kuangalia muundo wa IP ambao tulikuwa tumeangalia hapa
Katika ile mambo nini? IP type zake, IP na kwa vipi na jumlishwa na namba gani na vitu kama hivyo. Na vivyo hivyo tukaangalia katika makundi IP ambayo tunaona kwamba kuanzia kundi la A hadi nini? Hadi kundi la D. Na vivyo hivyo tunaweza kuangalia kwamba mnyumbulisho wa nini? Mnyumbulisho wa IP. Jinsi gani unaweza kujua kwamba hii IP itakuwa ina address ngapi, itakuwa ina host wangapi, yani address maanisha hapa network ngapi na vitu kama hivyo. Na mwisho mengineo tunaweza kuangalia sasa makamilisho madogo madogo kwa majisikia tukaweza kuipambanua na kuangalia matatizo madogo madogo ambayo inaweza kupatikanika kipindi unatumia hapa nini unatumia IP. Ni mategemeo yangu kwamba video hii itakuwa na msaada mkubwa sana kwako, na usisite kutembelea Afro IT kwa makala mkedekede zinazofuatia kuhusu masuala ya nini ya ICT. Elimu ni ushindi. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT.